vita hata vitu vyote vya dunia vinapotosha. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Natafuta uso wa Bwana ajapo dunia iangamie. Vita hata vitu vyote vya dunia vinapotosha. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Naomba ewe Bwana wangu uniongoze milele. Nitamwimbia Bwana apa bashasha tende. Vivijo na nderemo zikipamba moto jaribu ja. Tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutachanjama asana sisi sona kifani. Tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo. Machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana apa bashasha tende. Vivijo na nderemo zikipamba moto jaribu ja. Tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutachanjama asana sisi sona kifani. Tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo. Machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo.
ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vificho na nderemo zikipamba moto jari moja. Tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutatadamba asana sisi sana kifani. Tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Nitamwimbia Bwana kwa bashasha tele, vificho na nderemo zikipamba moto jari moja. Tutamsifu Bwana wetu milele na dahari. Tutatadamba asana sisi sana kifani. Tutachangamka kwenye bahari ile ya kioo, machozi ya furaha yatadondoka ndugu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Yesu mkombozi ndiye kiongozi wetu. Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu tena watazamaji kwa ajili ya kujiunga pamoja nasi katika mafundisho haya ya Biblia Sema. Karibu sana ili tuweze kusoma pamoja, tuweze kujua njia za Mwenyezi Mungu, tupitie kwa hiyo barabara, tuingie katika uzima wa milele. Karibu sana. Kwa majina naitwa Elda Moses Ongoro. Nami ni Elda Mwiri. Napenda kuwasalimu watazamaji. Jina la Bwana liweze kuinuliwa juu. Umekuwa waaminifu katika mambo haya, na hivyo tunawaalika katika kipindi tena tuweze kuomba. Baba yetu Mungu mkuu, tunashukrani kwa sababu umetuwezesha kupata nafasi ya kuweza kulisoma neno lako. Watazamaji wetu pia tunawakabidhi mikononi mwako juhudi na bidii ambazo wanazoziweka kwa ajili ya kutafuta kuwa na ufahamu. Mungu, upitia kwa Roho wako atufundisha sisi wote. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Kwa hivyo tuko tena katika studio hii TV Magharibi ili tuweze kuchambua neno la Bwana pamoja. Tumekuwa tukiendelea kujifunza karama za Roho Mtakatifu. Na kumbuka bado tunaendelea na kujifunza juu ya karama za Roho Mtakatifu. Na mnakumbuka ya kwamba sabato uliopita tulikuwa tumeanza kuangalia hii karama ya unabii. Nyuma hapo tuligusia karama ya ishara ambayo pia Mungu anapeana kwa watu wake ili kuonyesha jinsi anavyo anabo kuonyesha wanadamu ya kwamba yeye ni Mungu wa kweli. So kuna maswali ambayo pia tuliulizwa baada ya kujifunza hii ishara, karama ya kuongea katika ndimi ama lugha. Ingawa haikuwa topic yetu, tuligusia tukiangalia karama ya unabii. Na hii tunaona ya kwamba tukauliza swali hii na wandugu zetu kutoka Matete. Yale ambayo tutajaribu kujibu ni tofauti, ni moja tu. Hii swali ya kuhusia na kuongea katika ndimi, kuna topic yake ambayo tunakuja baada ya hii, tunakuja kuangalia hiyo topic ya karama ya kuongea katika lugha. Na kwa sababu hiyo, hiyo swali lake maybe hatuta jibu leo. Kuna swali ambao tutajaribu kujibu. Swali la kwanza ambao
ambaye alisema Yesu akauliza hivi, Jumamosi iliyopita mlisema ya kwamba kuongea kwa ndimi ni ishara kwa wasioamini kulingana na Wakorintho 14. Je, wanafunzi 120 ambao waliongea kwa ndimi walikuwa wasioamini? Hiyo ndio swali lake. Na vile tulisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14 aya 22 ambao inasema ya kwamba lugha hizi ambao inaneno ambao haileweki ni ishara kwa watu wasioamini, lakini kuhutubu ama unabii ni ishara kwa wanaoamini ambao inatakana katika kanisa. Tulisoma tu hivyo, hatukugusia sana. Tutakuja kuingia kwa undani wakati ambao tunaingia katika hii karama ya kuongea katika lugha. So hiyo hatutajibu leo. Swali lingine ambao akauliza akaongeza, Yesu Kristo alisema katika Mariko 16 aya 16 ya kwamba yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokolewa, na kuna ishara zitaandamana nao kama kuongea kwa ndimi. Je, kwa nini mnapinga, yani hamujabatizwa ama? Sasa yeye akaona tunapinga hayo ni kuonyesha kwamba hatujabatizwa. Hiyo swali ya kwanza na ya pili iko pamoja, na tutajibu kwa wakati huu baada tukimaliza tukiingia katika hiyo mambo ya kuongea katika ndimi. Swali tatu ambao tunataka pia tujibu kwa sababu inaingiana na topic yetu hii. Mnasema ya kwamba manabii wa uongo huwa wanasimama na kusema ya kwamba fulani amerogwa. Je, roho akikuongoza na utabiri kwamba kuna ajali itatokea na itokee, utakuwa uongo mwongo? Fafanua ukirejelea Matendo 11 27 na 28, pia Yohana 14 aya 17 na 19. Sasa hiyo ndio swali ambayo tunataka tujibu kwa sababu inaenda pamoja na ile topic yetu ya karama ya unabii sehemu ya pili. Tulianza na karama ya unabii sehemu ya kwanza sabato iliyopita. Leo tunaangalia karama ya unabii sehemu ya pili ambao pia inaingia pamoja na hiyo swali. Kwa hiyo mwalimu, tuangalie hiyo swali. Labda tusome mafungu haya ambayo ametupatia. Matendo ya Mitume 11 tukisoma 27 na 28. Neno la Bwana linasema, wakati huo manabii walishuka toka Yerusalemu hadi Antiokia. Mmoja wao jina lake Agapo akasimama akatabiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itaenea ulimwenguni mzima. Njaa hiyo ilitokea wakati wa utawala wa Claudio. Sasa fungu ile anasema wakati ule manabii walishuka kutoka Yerusalemu na wakaja wakatabiri kwamba njaa itatokea. Na ukweli ukienda chini nasema kwamba njaa ikawa ni kubwa sana. Ndiye anasema mtu akija na atabiri kwamba ajali itatokea na ajali itokee. Sasa yeye ni muongo. Ni muongo. Si muongo ila tu unabii huwa anaweza kuwa na utoa wapi? Yesu alikuwa ametujulisha kwamba mustaajabu habari za shetani. Ana uwezo mkubwa sana wa kususha moto hata kutoka mbinguni. Anaweza badilisha chochote. Hata yeye mwenyewe anaweza kujibadilisha. Lakini sasa kwa makusudi yapi? Yaani mafundisho yetu ni kuweza kuangalia kwamba nabii anaposhuka miongoni mwenu anashuka kwa kusudi lipi? Kwa kusudi lipi? Ni nabii wa kuja kutisha nyinyi kwa unajua shetani anatumia hata watu, anawatumia kuwa manabii wengine, anawatumia kuwa walimu, lakini wanahubiri, wanafundisha kwa makusudi gani? Ndio tuweze kumwambia huyo ndugu yetu kwamba huyu nabii anapokuja kutabiri juu ya ajali, yeye anasema ajali itatokea. Je, alionya wale ambao wanahusika akawaambia kwamba jihadharini na hii?
Kwa sababu kusudi kubwa la unabii ni kuwaonya watu, ni kuwafundisha watu, ni kuwashuhudia juu ya Kristo. Hiyo ndio makusudi makubwa, sio kwa jambo lolote lile. Tena tunaona kwamba hata Mungu alipokuwa anatuma manabii, alikuwa anapelekea kuonya watu ili watoke katika njia mbaya waokoke. Manake na akasema kwamba usipoonya hao watu na watoke katika njia mbaya, wakikufa pale wewe damu yao iko juu yako. Kwa hivyo hata huyu ndugu anaposema kwamba nabii akuja na sema hata ajali itatokea na itokee. Na yeye Mungu alikuwa amemuonyesha. Na kama hakuwaonya, damu ya wale ambao wamekufa katika hicho ajali itakuwa juu yake. Huyo nabii. Na tunaona huyo pia ambao tumeonyeshwa katika hiyo Matendo. Naam. Walipotabiri Mungu akawapatia suluhisho. Naam. Hatari inakuja. Naam. Sasa msanye chakula, naam, muweke wapeleke hawa. Naam. Hakusema tu watu watakufa na wanawashia tu hapa. Basi waje nisome hilo manake tuweze kuona kwamba suluhisho lilitokea katika fungu la 29. Anasema kwamba mitume wakaamua kwamba kila mtu kulingana na uwezo alio nao atoe msaada kwa ajili ya ndugu wanaoishi Uyahudi. Wakafanya hivyo, misaada yao ikapelekwa kwa wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. So tunaona ya kwamba hakuonya kwamba njaa itakuja. Basi utaona vile mtakaa. Unaona hata Joseph pia alipotoa nabii akaona njaa inakuja katika nchi ya Misri. Naam. Akasema sasa tujenge hii. Mungu akampatia hekima. Naam. Jinsi ya kusuluhisha hiyo jambo. Naam. Na hapa tunaona ya kwamba wakati ambao watu wanashughulikia hii unabii ambao tunaona hapa, naam, wanatabiri mabaya. Unasema naona jirani anakuroga. Lakini hakuambii Mungu ati utafanya hizo lake ni lipi. Baada ya kumwambia Mungu jirani anakuroga, anasema toa M-Pesa. Lipi. Na hiyo tunaona ya kwamba kuna manabii wa uongo. Naam. Na kuna manabii wa kweli. Naam. Na bila tumekuwa tukijifunza, tumesema ya kwamba hapo zamani, naam, Mungu alikuwa anatumia manabii mara nyingi sana akitaka kuleta maneno kwa watu. Naam. Alikuwa anatumia nabii mmoja. Naam. Lakini saa hii Mungu amemwaga Roho Mtakatifu kwa watu wote. Naam. Sasa unakuta Mungu akitaka kuambia wewe maneno fulani, naam, hatapitia kwa mwanadamu. Naam. Yeye atapitia kwa Roho Mtakatifu na atakueleza mambo hayo. Naam. So ile ambayo tunaona imekithiri sana siku hizi ni kutabiri evil. Yeah. Unaona kuna maovu. Naam. Kutabiri maovu. Unaweka watu unawapatia hofu ili waweze kuja kwako wakuamini. Unaona? Lakini tena kuna ile kutabiri habari njema. Naam. Unatabiri yale ambayo Mungu amepanga kutenda kuokoa wanadamu. Naam. Naona shida inakuja hapa, Mungu ameleta suluhisho ataokoa namna hii. Naam. Lakini hii ambayo unatabiri tu maovu, evil, ni mambo ya shetani yenyewe. Lakini pia tunaona kuna manabii ambao wa uongo lakini wanaweza tabiri kitu na itendeke katika Biblia. Ni ukweli. Ni ukweli. Sasa hayo Mungu anasema nini mwalimu? Labda tusome lile fungu la Yohana kwanza. Haya, soma tu hata hiyo Yohana. Ilikuwa Yohana 4. Mstari wake ni wa 17 na 19. Yule mwanamke akajibu, sina mume. Yesu akamwambia, umesema kweli kuwa huna mume. Kwa maana umeshakuwa na wanaume watano. Na mwanaume unayeishi naye sasa si mume wako. Umesema ukweli. Yule mwanamke akasema, Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Sasa ukiangalia kisa hiki kinazungumzia hadithi ya Yesu alipokutana na yule mwanamke Msamaria kisimani ya Yakobo na akamuuliza kama ana mume. Unajua historia hii inapozungumzia ukweli, mama yule anaposema ninaona wewe ni nabii, bila shaka Yesu ni nabii mkuu. Unajua ni kama anapo ndugu huyo alipotoa hiyo fungu, naam, ni kuonyesha kana kwamba hatuamini ya kwamba kuna manabii. Naam. Sasa anaona huyo kweli Yesu ni nabii. Naam. Na hiyo ndio Biblia nasema kwamba Yesu ndio nabii wa kweli ambao atatumwa hapa duniani. Naam. Kufunga historia ya manabii wa kweli. Naam. Lakini baada yake akasema, akatabiri ya kwamba kuna manabii wa uongo watatokea wengi sana. Naam. Na hao manabii watadanganya watu wengi na watapotea. Naam. So hatusemi ya kwamba hakuna manabii wa kweli. Kuna nabii wa kweli ambao ni Yesu Kristo, ambao tulipokuwa tunajifunza wiki iliyopita katika Waibrania wa kwanza Waibrania 1:1 na 2, nasema hapo zamani, naam, Mungu alitumia manabii
wanadamu kunena na watu, lakini sasa Mungu anatumia nabii ambao ni mwana pekee ambao ni Yesu Kristo. So ukiamini Yesu Kristo umeamini nabii wa kweli, lakini ukiamini mwanadamu utakuwa umepotea kwa sababu ya kufuata uongo ya wanadamu. Yesu alitabiri kuna manabii wa kweli uongo ambao watatokea. Hakuna mahali ambao inasemekana ya kwamba manabii wa kweli wengi watatokea. Wanakuanga tu mmoja peke yake. Kwa hivyo ni kumwambia huyo mtazamaji wetu kwamba tunaamini kuna manabii. Kuna manabii. Lakini sasa katika hali hiyo tusiamini kila mmoja. Tuchunguze kwamba huyu anatokana na nini. Ulikuwa umesema kwamba kunaweza kuwa na nabii na akatabiri. Lakini si nabii wa kweli. Sio nabii wa kweli. Labda mwalimu tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wake wa 13. Tutasoma mstari wa 18. Inaweza kuwa ikatupatia mambo pale. Yule nabii, nianzie pale 18. Yes, 18. Yule nabii mzee akajibu, mimi pia ni nabii kama wewe. Naye malaika alisema nami kwa neno la Bwana, murudishe aje katika nyumba yako ili apate kula mkate na kunywa maji. Lakini alikuwa akimwambia uongo. Hivyo mtu wa Mungu akarudi pamoja naye na akala na kunywa katika nyumba yake. Huyu aliyekuja ni nabii. Manake nabii huyu ambaye anayezungumziwa Mungu alikuwa amemtuma. Akamwambia enda ukawaonye. Na usimame popote. Usiweze kula, usiweze kunywa. Enda onya na urudi. Urudi sako. Lakini huyu unaona anakuja anamwambia mimi ni nabii kama wewe. Ninaweza tabiri. Na hata malaika aliongea na mimi. Na ukweli ukiangalia shetani alitumia huyu nabii. Na hata Mungu huwa wakati mwingine anatumia mtu kuona kwamba je, imani yetu iko bado kwake. Na tunaona ya kwamba huyu mtu ukisoma kisa chake, tunahimiza watazamaji wetu waende wasome hiki kisa. Waone kwamba huyu mtu, huyu nabii aliporudi akala akanywa, hakufika kwake. Manake Mungu alikuwa amemwonya. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu ndugu ambaye ameulizia swali hili kwamba Mungu akikutuma na ujumbe fulani na akupe maagizo fulani, yafuate kulingana na jinsi vile Mungu alivyokuagiza. Ukienda kando kidogo utakufa. Sasa hiyo ndio naona sababu Yesu alisema tujiadhari sana na manabii wa kweli katika Mathayo 24 aya 4 na 5 na pia aya 11 na aya 24. Yesu akaongea na wanafunzi wake ambao ni wewe mtazamaji ambao umeuliza hiyo swali pamoja na sisi. Jiadharini sana na hao manabii wa uongo, watakuja na watadanganya, watatenda miujiza mingi na watadanganya wengi. So tunapoongea juu ya karama za roho za unabii, lazima ujifunze ujue, itakusaidia kujua nabii wa kweli ni gani, unabii unabii wa kweli ni gani na ile ya uongo ni gani. Tusipojifunza haya ambayo tunajifunza, utachukua tu kila nabii anapokuja mambo haya na nakutabiria mambo ya kawaida ya dunia hii, haitakusaidia. Baba mwalimu, tusome pia katika kitabu cha Kumbukumbu Deuteronomy 13, tukisoma fungu lake la kwanza, tuonye hivi, kama nabii au yule ametabiri kwa njia ya ndoto akijitokeza miongoni mwenu na akawatangazia ishara ya miujiza na ajabu, ikiwa ishara au ajabu ya aliyoyazungumza itatokea, naye akasema na tumfuate miungu mingine. Mwalimu, unaposoma na kuendelea pale, naam, kitu ambacho tungependa mwalimu mwenye mtazamaji aweze kupata ya kwamba Mungu anasema, naam, ikiwa kutakuwa na nabii katikati yenu, atatokea katikati yenu, anasema mimi ni nabii, naam, na mimi naona ndoto, mimi niko na kipawa cha unabii, niko na kipawa, naweza kutafsiri hata ndoto na naweza tenda miujiza, naam, alafu huyu akuje na atabiri jambo fulani, naam, na itendeke, naseme hii miujiza itendeka na itendeke. Yesu Mungu anasema ngoja kwanza. Usifuate yeye. Ngoja the next step ambayo anakuambia. Amekuambia kila kitu ambayo alisema imetendeka. Na inatendeka. Ametabiri ya kwamba naona ajali inakuja tendeka. Paka watu wanaona ajali imekuja tendeka. Naam. Lakini anasema sasa. Sasa onye ndilo hili anasema kwamba na sasa na akuje na aseme hivi, na tufuate miungu mingine.
miungu ambayo hamjaifahamu na muiabudu, kamwe msiyasikize maneno ya nabii wala mfuate wala mwota ndoto huyo. Bwana Mungu wenu anawajaribu kuangalia kama mnampenda kwa moyo wenu wote na kwa roho yenu yote. Ni Bwana Mungu wenu ambaye mnapaswa kumfuata, tena ni yeye mnapaswa kumheshimu. Shikeni maagizo yake na kumtii, mtumikieni na kushikamana naye. Sasa tunaona ya kwamba Mungu kweli anaonya. Anasema kwamba anaweza tokezea miongoni mwenu. Kama jinsi vile ndugu huyu anasema kwamba nabii anakuja, anatabiri ajali itatendeka na ajali itendeke. Lakini na aseme sasa kwa sababu hii ajali imetendeka, waje tutafute kondoo tuchinje ili kusafisha. Damu ya watu imemwagika. Ndio Mungu anasema kwamba huyu atakaye kuja na kuambia muende kando, mkose kumtii, mkosa kushika sheria zake na amri zake. Kama hawa manabii ambao wanaotokezea, je, wanasifundisha sheria za Mungu? Na unajua mwalimu, kuna watu wengi wa Kristo. Naam. Ambao manabii kama hawa watatokea. Naam. Na afanye kitu, naona imetendeka. Huyu nabii akimwambia aenda jitumukusa kwa Lake Victoria, ataingia. Ataenda. Ama jienda kunywa sumu, watakunywa yeye, watakunywa. Kwa sababu umeona hiyo ni kweli. Naam. Kumbe Mungu anasema hiyo Mungu anawajaribu. Anawajaribu. Aone kama bado mtamshikilia mpaka mwisho. Mnampenda kwa roho yake yote. Naam. Kwa sababu Mungu, Yesu alisema ukimpenda utazizika amri zake. Naam. Sasa hiyo ndio kitu ambacho Biblia inasema kwamba waende katika sheria na kweli. Naam. Sasa nabii yote ambao anakuja anashughulika na nini? Na kweli. Naam. Na kweli ni nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Kristo. Ndio sababu tunasema kwamba manabii wale ambao wamekuwa na kipawa cha unabii wanashughulikia nini? Natakana washughulikie nini? Washughulikie nani atakuroga? Naona nani ana naona utaenda Amerika ama mambo kama hayo. Nabii ambao ako na kipawa cha unabii, Mkristo ambao ako na kipawa cha unabii, natakana ashughulikie nini? Anashuhudia juu ya nini anapokuja kwako sana? Naam. Sasa nataka tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mlango wake ni wa 10. Tusome fungu lake la 42 mpaka 43 ndio tuweze kuona kwamba nabii kasi yake hasa ni gani. Anashughulikia nini? Matendo ya Mitume ni 10, ukisoma 42 na 43 mtazamaji wetu, Biblia ina mambo haya. Naye alituamuru kuhubiri kwa watu wote na kushuhudia kwamba ndiye alitiwa mafuta na Mungu kuwa hakimu wa wale walio hai na wafu. Manabii wote walishuhudia juu yake kwamba kila mtu amwaminie hupokea msamaha wa dhambi katika jina lake. Sasa kazi kubwa ya nabii ni kushuhudia kumhusu Yesu Kristo na kazi yake. Kwamba kazi yake kubwa sana Yesu aliyoikujia ni kuweza kuwasamehe watu makosa na sawa. Na kuweza kuambia watu kwamba ni vema kuchutia na kutubu dhambi zao. Nabii yeyote ambaye ni chibuka lazima aweze kuenenda na haya na mafundisho haya. Yaani lengo kubwa si kuwafundisha na kuwatabiria habari za mambo ambayo yanayohusu kimwili na maisha ya dunia hii. Kazi zao kubwa ni kuwaonya watu kuhusiana na makosa yao ili watu waweze kuona kwamba ni muhimu kuungama juu ya makosa yao na wamrudie Kristo. Na hiyo ndio iliyokuwa kazi kubwa, na hata ndio iliyo kazi kubwa kwetu sisi leo hivi mwalimu. Unaona mtazamaji, kitu ambacho tunasema kwamba tunapoongea juu ya karama ya Roho Mtakatifu, kazi kubwa ambao wa kila Mkristo ambao ampokea Roho Mtakatifu sio kushuhudia juu ya kitu kingine, sio kuona vitu zingine ya dunia hii, bali ni kuona Kristo na jinsi mwanadamu atapata msamaha. Unapokuja kunishuhudia, lazima unionyeshe jinsi naweza kupokea msamaha wa dhambi kupitia kwa kifo cha Yesu Kristo. Kuna kitu pia katika Numbers 24 aya ya 17 tunapata nabii mmoja ambao yeye alikuwa anatabiri, na akaona Yesu, nyota wa Yesu akitokea, na alisema haikuwa wakati huo lakini ni wakati wetu. Sasa unaona yeye akatabiri juu ya Yesu,
na kaona nyota ya Yesu. Lakini wengi manabii hawa wanapokuwa wanaona nini? Wengi wanaona makifo, wanaona uchawi, wanaona shida, hawaoni Kristo. Lakini ukiona ukipata nabii yote ama Mkristo yote ambao anasema ana kipawa cha unabii, lakini chenye anaona sio Kristo, sio wokovu katika Kristo, anaona vitu zingine, ujue kwamba huyo ni nabii wa uongo. Nabii wa kweli lazima ashuhudie juu ya Yesu. Miona ana mali tumesoma pale, anasema manabii wote walimshuhudia. Na wote wanaokuwa na kipawa cha nabii lazima wanamshuhudia. Hawashuhudii juu ya kitu kingine. Pengine mwalimu si kama tutaka tusome Hesabu. Hebu soma. Hesabu 24 aya 17. Haya yake ni 17. Mm. Neno la Mungu linasema hivi. Mm. Namuona yeye lakini si sasa. Namtazama yeye lakini si karibu. Nyota itatoka kwa Yakobo. Fimbo ya ufalme itainuka kutoka kwa Israeli. Atawaponda wa Moabu vipaji vya nyuso zao, na mafufu yote ya wana wa Shef. Sasa hii ni unabii wa samani ya kwamba anaona kazi yake itakuja kutendeka kwa jinsi ya namna hii. Anamuona lakini si sasa. Lakini sasa kwa kisasi hiki ndio tunazungumzia juu ya habari yake Yesu Kristo. Yesu alisaliwa, akaja, akawekwa msalabani, na yeye akaponda kichwa cha yule adui. Anasema anaona. Namuona. Ni nini anamuona? Anaona nani anakuja? Unajua aliitwa akuje afanye uchawi juu ya Waisraeli. Kwa sababu shetani ni mchawi, anashughulikana na mambo ya uchawi. Na hata roho yake inatabiri juu ya mambo ya uchawi. Sasa alipokuja ili atabiri juu ya uchawi, akamwambia, akasema pana. Yeye kitu ambacho akaonyeshwa na Mungu, akaona Yesu. Yes. Ya kuona uchawi na urogi, akaona Yesu na nyota yake. Huyu ni mtu anaitwa Balaam. Alikuwa ni nabii. Ameitwa na Baraka. Aenda kulaani wana wa Israeli. Lakini akiangalia anaona sasa hii haiwezekani. Na ndio mwisho wake, unaona ya kwamba Balaam huyu alikuwa na kichwa ngumu na akakatazwa na Mungu kwamba usiende kuwalaani watu wangu. Wala ambao wamebarikiwa, wamebarikiwa. So tunaona ya kwamba maono yake anapoangalia Baraki anataka aone vitu tofauti. Lakini yeye anapoangalia anasema namuona yeye yule ambaye atakayeponda kichwa cha maadui zake. Na ukiendelea kusoma pale anasema nyumba ya Israeli, Mkristo hakuna uchawi, mambo ya uchawi hakuna pale. Hawa kasi yao wanashughulika na Yesu, wanashughulika na nuru na uokovu. Vitu yote ambao anashughulika na mambo ya uchawi wachane naye. So katika hiyo shuhuda, roho wa ushuhuda. Tunaona Yesu, kwa sababu tumepata kila mtu anatakana ashuhudie Yesu. Naam. Katika kitabu cha Yohana 5 mwalimu 31 mpaka 33. Neno la Mungu nasema hivi: kama ningeshuhudia mimi mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Lakini yuko mwingine anishuhudiaye, na najua kwamba ushuhuda wake ni wa kweli. Mulituma wajumbe kwa Yohana, naye akashuhudia juu ya kweli. Sasa ukiangalia Yohana anasema kwamba kama ushuhuda wake kama mwanadamu, ushuhuda wake si wa kweli. Lakini Roho anaposhuhudia habari zake Yesu Kristo, ndiye anayeshuhudia ukweli. Hata Yesu mwenyewe anasema sishuhudia habari zangu, kuna yule ambaye anayeshuhudia ukweli, ambaye ni Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba ushuhuda huu unakubaliana. Yohana anasema kwamba ushuhuda wangu hautatosha, lakini nikiangalia ushuhuda wake Yesu Kristo naona kwamba ushuhuda wake ndio unatosha, ndio unaohitajika. Unajua jambo hili ikatendeka wakati ambao Yesu akaanza akashuhudia juu yake mwenyewe. Naam. Yesu anapotoa shuhudia, anashuhudia juu ya nini? Anashuhudia juu yake. Na Wayahudi wakasema ya kwamba huyu anajishuhudia juu yake, basi ushuhuda hiyo sio kweli. Na ndio Yesu akasema yeye sio yeye peke yake anajishuhudia. Kuna mwingine anashuhudia yake ambao ni Baba. So tunaona ya kwamba kila mtu ambao anatoa ushuhuda anashuhudia juu ya nini? Mungu Baba anashuhudia juu ya Yesu. Na akatoa akaongeza tena hata Yohana pia akashuhudia juu yake. Naam. Sasa tunataka tuone kila mtu ambaye anaongea juu ya ushuhuda. Inatakana ushuhudie juu ya nini? Inatakana ushuhudie juu ya Yesu. Kama Mungu anashuhudia juu ya Yesu,
Yesu mwenye anajishuhudia juu yake, Yohana anashuhudia juu yake, maandiko pia anasema inashuhudia juu ya nani? Waje tusome 39. Unaona vile neno la Mungu linasema. Anasema ninyi mnachunguza chunguza maandiko mkidhani ya kuwa ndani yake kuna uzima wa milele. Maandiko haya ndiyo yanayoshuhudia mimi. Kwa hivyo tunaona kwamba hata maandiko matakatifu yanashuhudia juu ya Yesu Kristo. Unajua Yesu alipokuja, ukikumbuka wakati mmoja anaposema kwamba oh Yesu hata amekuja, atazaliwa kama mwana, atateswa, atawekwa msalabani, atakufa wekwa kaburini. Petro akamwambia, wewe unasema nini? Ufundo. Yesu anamwambia, manake shetani rudi nyuma yangu. Manake yale ambayo yanayoandikwa, ndio sababu anasema maandiko haya ambayo mnayoyachunguza mkipekua pekua kila kurasa zake, mnadhani ya kwamba ndani yake kuna uzima wa milele. Uzima wa milele hauwezi patikana kwa nakara hizi. Ushuhuda yake ya maandiko haya ambayo yanashuhudia juu yangu ndio yanayopeana uzima wa milele. Kwa hivyo anawaambia, munaenda kitofauti. Shika maandiko jinsi vile yanavyosema. Na sasa ukiangalia tena mbele hapo 45 mwalimu. Yes. 45 nasema, lakini msidhani kuwa mimi nitawashtaki mbele ya Baba. Mshtaki wenu ni Musa ambaye mumemwekea tumaini lenu. Endelea. Paka 47 hapo. Okay. Kama mngelimwamini Musa, mungeliniamini na mimi, kwa maana aliandika habari zangu. Lakini ikiwa hamuamini aliyoandika Musa, mtaniaminije ninayo yasema? Sasa Yesu hapo anakuja na swala kwamba nyinyi hamjamuamini, mnasema mnamuamini Musa. Na kama hamuamini yale ambayo Musa aliandika, ndio sababu mwalimu unaona kwamba watu wengi hawayaamini maandiko. Ilivyokuwa wakati ule. Anasema kama mungeliamini Musa na maandiko yale ambayo aliyoandika akishuhudia juu yangu, basi mngeniamini na mimi. Kwa hivyo tunaona kwamba imani yao inakinzana na imani ile ambayo Yesu anazungumzia ya maandiko matakatifu, kwamba mtu anasema muradi imani yangu iko kwake, lakini hauamini maandiko. Sasa, hauamini yaliyoandikwa na Musa, hizo ambazo ni sheria, ambazo ni ushuhuda tosha. So Yesu anathibitisha ya kwamba manabii wote walishuhudia juu yake. Naam. Included Musa. Naam. Na maandiko pia inashuhudia juu yake. Naam. Sasa usipoamini ushuhuda ya maandiko ya sheria ya Musa, basi hautaamini hata Yesu mwenyewe, kwa sababu haya yote inamshuhudia. Naam. So ndio sababu nasema roho, maandiko ni roho ya unabii. Naam. Yani roho ya ushuhuda inamshuhudia juu ya Yesu. Naam. So ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba kila andiko ni unabii. Naam. Maneno ya unabii. So hatushughuliki sana mambo ya kutabiri juu ya vitu vingine, na tabiri naona hii, naona natakana ndabii, nasema naona Yesu, naona maandiko yanasema hii kuhusu Yesu Kristo. Sio naona nani anakuroga, sio naona unaenda utakuwa utajiri. Mambo hayo sio shuhuda. Ushuhuda ambao tunaongea ni ushuhuda juu ya Yesu. Naam. Ambao Mungu ameshuhudia juu yake. Malaika wanashuhudia juu yake, maandiko wanashuhudia juu yake, na pia hata roho anashuhudia juu yake mwalimu. Naam. Maandiko mwalimu, labda kama kabla hatujaenda kwa hiyo, kuna quotation moja niliona, mtu yeyote anaweza google the role of a prophet. Yes. Kazi ya nabii huyu ni gani? Anasema kwamba kazi ya nabii, Mungu aliinua manabii wakati wa Israeli, kama chizi vile anavyoinua manabii saa hii, ili waweze kutufundisha ama wafundishe watu wa Mungu kusikia zake na waishi kwazo, na kuwaonya watu hawa makosa yao, na ili waweze kuwa mashahidi wake Yesu Kristo. Kwa hivyo kama sisi hatushuhudii na jinsi vile Yesu anavyosema na maandiko yanavyosema, basi tutakuwa tunafanya mambo yetu. Labda sasa tuende katika sehemu hiyo mwalimu, ambapo tunatafuta kuelewa katika Yohana 15:26 15:27 15 Yohana, kitabu ni cha Yohana. Mara nyingi naona watu wanasema
na mwambia toa ushuhuda. Naam. Sema mimi niliokoka tarehe fulani. Naam. Na mimi nilikuwa muizi. Naam. Na sasa niko nimeokoka. Naam. Sasa mtu anafikiria hiyo ni ushuhuda. Ushuhuda sio juu yako, sio juu yangu, sio maisha yangu. Ushuhuda ni juu ya Yesu Kristo. Na vile anaokoa mwanadamu ukimwamini ili yule atakaye muamini aweze kupata pata uzima wa milele. Katika Yohana 15 fungu lake la 26 na 27. Lakini atakapokuja huyo msaidizi mtakaye mtuma kwenu kutoka kwa Baba, yani huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. Ninyi nanyi itawapasa kushuhudia kwa sababu mumekuwa pamoja nami tangu mwanzo. Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Anasema ya kwamba ninapoondoka kwenu sitawaacha mayatima. Nitamtuma Roho ambaye anayetoka kwa Baba. Sio hii ya kununuliwa kwamba watu wana travel wanaenda mbali wanaenda kutafuta roho mwingine ambaye yeye ni kwa kupawawa analeta vitu ya ajabu. Anasema roho huyo atakapokuja atatoa ushuhuda wa kweli. Unajua Yesu alipokuwa katika dunia hii watu walisema anatumia nguvu za Belzebubu, yeye anatumia miujiza ambayo hata huyu mtoto tunamjua, lakini sasa amekuwa na ajabu. Anasema ninaenda kwa Baba yangu, nitamuomba roho kuja peana ushuhuda. Kama kuna chamba ambara haukulielewa, roho huyo atakufundisha. Na ndio sababu mwalimu tunasema kwamba iwapo tutakuwa watiifu wake Mungu, tumuombe huyo roho, atatuonyesha sawasawa na maandiko chinzi vile yanavyosema. Tusije tukapotoswa. Unaona mtazamaji, tunaona kwamba ushuhuda, kila kitu unaweza ushuhuda ni roho, roho ya kushuhudia ni roho ya unabii. Na tunaona kila mtu anatakana ashuhudie juu ya Yesu Kristo. Mungu anashuhudia juu ya mwana ambao ni Yesu. Tumeona maandiko inashuhudia juu ya Yesu. Tunaona Yohana amesema Yohana pia anashuhudia juu yake. Tumepata maandiko inamshuhudia. Tumepata sasa Roho Mtakatifu pia anashuhudia juu yake. Na anasema hata na nyinyi pia inatakana mshuhudie juu yangu sasa. Hakuna ushuhuda wengine ambao inakubalika ambao inatakana ushuhudie juu yangu, juu ya mwingine ama juu ya nini? Juu ya vitu gani ambao inakuja kutendeka? Naona unashuhudia juu ya ajali, unashuhudia juu ya mabaya, nini nafanyika? Tuachane na mambo hayo. Ushuhuda inatakana tushuhudie juu ya Yesu. Naam. Na sasa kuna kitu ambao Ufunuo inasema. Naam. Katika Ufunuo 19 aya 10. 19 aya yake ya 10. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema mwalimu. 19 inasema ndipo nikaanguka kifudifudi miguuni pake ili kumuabudu, lakini yeye akaniambia, usifanye hivyo, mimi pia ni mtumishi mwenzako pamoja na ndugu zako walio wa ushuhuda wa Yesu. Muabudu Mungu, maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Si unajua watu huinamia watu. Na wana ambao wanaoinamiwa hawashtuki. Yohana alipokuwa anaonyeshwa habari za Roho Mtakatifu, habari zake Yesu Kristo, alipoletewa siri hizi za unabii, alisema imepatika kupata. Akaambiwa usiende katika kuniabudu. Mimi ni mtume tu. Mimi ni mchumbe kama wewe. Mimi ni miongoni mwa ndugu zako. Ila tu ninakaa na Mungu kama malaika, lakini nakuletea habari ambayo ni ushuhuda wake Yesu Kristo. Na kushuhudia ushuhuda huu ndio roho wa nabii. Ndio roho wa unabii. So tunapoongea juu ya karama ya roho ya nabii, tunaongea juu ya ushuhuda wa Yesu. Tunaona hao manabii wote walikuwa wanashuhudia juu ya Yesu. Na hiyo ndio sababu walikuwa tunaitwa manabii. Na ndio sababu Biblia inasema walikuwa na hiyo karama ya unabii. Kwa sababu walikuwa na ushuhuda wa Yesu. So unapoona mtu yote anasema ni nabii lakini hana ushuhuda wa Yesu Kristo, unajua hapo kuna hatari. Inatakana tutoke. Yeah, analeta habari za kukutisha. Unajua mtu akikutia hofu, anaweza kugeuza kwa chinzi ya namna yoyote. Na shetani mara nyingi anatumia hofu. Anatumia hiyo hofu. Hiyo ukisoma Waibrania 2 kuanzia aya 5. Anasema shetani alikuja kutumia hofu na anaweka watu gerezani juu ya
kifo. Naam. Sasa mtu akija kwako na azamu, unaona utakufa, unakimbia pale na kuanza kumwabudu. Naona sanduku inakuja, unatoroka, unakimbia, leta pesa. Naona kwa sababu ameweka hofu ndani yako. Unaogopa kufa. Lakini wale ambao wako na roho ya nabii hawatishwi. Naam. Na mwalimu, tunapoendelea kumalizia katika hiyo vunuo hiyo hiyo 22 yake tutasoma 10 na 19. Kisha akaniambia usiafunge maneno ya unabii yaliyo katika kitabu hiki kwa sababu wakati umekaribia. Kwa hivyo huu ni uchumba ambao Yohana aliambiwa na akaelekezwa kwamba usiafunge, wacha yawe wazi, watu waweze kuwa na ufahamu. Na kwa sababu tunazungumzia juu ya ushuhuda wake Yesu Kristo. Tunashuhudia habari njema yake Yesu Kristo amekuja kutuponya sisi kutoka kwa dhambi. Katika fungu la 19 mwalimu, neno la Mungu 18 na 19, neno la Mungu linasema hivi, namuonya kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiongeza humo chochote, Mungu atamuongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Kama mtu yeyote akipunguza humo chochote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mtu wa uzima wa kitabu, ule mtu wa uzima, na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna hatari ukiweza kutoa ama kuongeza, kuleta mawazo yako, kuleta unabii wako, kudanganya watu. Anasema kwamba iwapo utaongeza chochote, utaongezewa mapigo ndugu. Na anarifaa, anaendelea kutukumbusha kwamba maneno katika kitabu hiki cha Biblia ndio maneno ya unabii. Naam. So tunapotaka kutabiri ama kuongea juu ya unabii ama kushuhudia juu ya Yesu, unamshuhudia kupitia kwa maneno ya kwa kitabu hiki. Na usiongeze chochote. Na usitoe. Usiende kwa mambo zingine ambayo haihusiani na mambo ya kitabu hiki. Naam. So kitu ambacho tunasema ya kwamba roho ya nabii anashughulikia nini? Ukitaka kumshuhudia Yesu, unashuhudia ukitumia nini? Lazima ushuhudie Yesu ukitumia kitabu hiki ambacho ni maandiko. Na mitume pia, katika tunapoona kama tunapomaliza katika kitabu cha Matendo 28 kuanzia aya ya 23 hadi 24, tuone wakina Paulo walipokuwa wanashuhudia juu ya Yesu, walikuwa wanatumia nini? Walikuwa wanatumia maandiko gani? Matendo ya Mitume ni 24 28. Tusome 28. Aya 23 hadi 24. Oh, nataka tusome 28. Kitabu cha Matendo ya Mitume 28. Tusome haya 10 na aya 23 hadi 24. Right. Niko pale katika kitabu cha Matendo ya Mtume mtazamaji 24 28 fungu lake ni 23. Baada ya kupanga siku ya kuonana naye, watu wengi wakaja kuanzia asubuhi hadi jioni. Akawaeleza na kutangaza kuhusu ufalme wa Mungu. Akajaribu kuhadithia juu ya Yesu Kristo kutoka sheria za Musa na kutoka kwa manabii. Baadhi wakasadiki yale aliyosema, lakini wengine hawakuamini. Mwalimu, sasa hapo tunaona hao mikuna mitume Paulo. Naam. Wakakutana na watu kuanzia asubuhi mpaka jioni wakishuhudia juu ya Yesu. Naam. Na walikuwa wanashuhudia juu ya Yesu wakitumia nini? Wakatumia habari za Musa, yale aliyoyaandika na yale ambayo yani ya manabii wale ambao waliotabiri tangu zamani kumhusu Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu alisema ya kwamba hayo manabii na Musa, sheria ya Musa inamshuhudia yeye. So huwezi kusema ya kwamba mimi ni Mkristo nashuhudia Yesu na sitaki sheria ya Musa, sitaki mambo ya manabii. Sasa hiyo itakuwa ni uongo. Unajua watu wengi mwalimu wamekwaswa kwa sababu ukiangalia mtu anakuja anasoma fungu moja, anashinda tangu asubuhi mpaka jioni akizungumzia habari za nje kabisa. Lile alilolisoma aliweka msingi kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe. Tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe anatuonya, mitume walikuwa wanazungumza habari zake Yesu Kristo, wanawafundisha na kuwaelekeza watu habari zake Yesu Kristo kwa Biblia, maandiko matakatifu. Hiyo ndio neno la unabii. Naam. Maybe ya mwisho matume, kwa sababu time yetu naona imeisha, 17 aya ya pili. Tuone mitume tena wanaendelea kutumia nini wanaposhuhudia juu ya Yesu. Ukitaka kati siku ya leo
mtu akikwambia hebu toa ushuhuda wako. Naam. Usimamba usianze kutoa ushuhuda juu yako ama juu ya kitu kingine. Anza kutoa ushuhuda juu ya Yesu. Na unatumia nini? Tumia maandiko matakatifu. Na sheria za Musa. Na sheria za Musa na manabii. Kwa sababu hawa ndio ilikuwa mitume manabii ambao wakaongozwa na Mungu na maneno yao ikaandikwa chini. Naam. Sasa sisi tunasoma maneno ya unabii katika maandiko. Hatuanzi tena kutoa unabii mwingine ambao ni tofauti na haya. Katika Matendo ya Mitume 17 fungu la 2 nasema kama desturi yake Paul aliingia ndani ya sinagogi na kwa muda wa sabato 3 akawa anaojiana nao kutoka kwa akaojiana nao kutoka kwenye maandiko. Akifanya ni akifanya nini? Akidhibitisha akidhihirisha wazi na kudhibitisha kwamba ilikuwa lazima Kristo ateswe na fufuke kutoka kwa wafu, akasema huyu Yesu ninayewaambia habari zake ndiye Kristo. Haya. Sasa mwalimu, huyo ndio ushuhuda wa Yesu. Mwalimu usikia fungu la 4 anasema baadhi ya Wayahudi wakasadiki wakaungana na Sila wakiwepo idadi kubwa ya Wayunani waliomcha Mungu na wanawake wengi. Asante kwa sababu ya wakati mwalimu, naona time yetu imeisha. Tunaona ya kwamba Paulo, wakina Paulo na mitume walikuwa na shuhudia watu Wayahudi na wasio Wayahudi juu ya Yesu na kutumia sheria, maandiko na manabii. Na ndio tunaona ya kwamba hata Wayahudi wakaamini, waliamini, walisadiki kwa sababu gani? Yesu anashuhuda ushuhuda katika maandiko, sio nje ya maandiko, siku ya sabato. Naam. So hata na sisi kila wakati every sabbath tunapoingia katika makanisa zetu siku ya sabato tunashuhudia juu ya Yesu tukitumia maandiko. Naam. Tukitumia sheria ya Musa. Naam. Tukitumia manabii na yote na Zaburi. Hakuna ushuhuda yote ambao utatumia kufuata Yesu nje ya maandiko. So pengine kwa sababu tumefika pale, tutaendelea tena sabato ijayo. Tuone vile tutajibu haya maswali. Basi na tuombe. Baba yetu Mungu uliye mkuu, maandiko matakatifu yamekushuhudia na hivyo ndivyo inatupasa sisi tulio waja wako tukushuhudie, tukuambia habari njema watu wako kwamba Yesu alikufa, akateswa na akafufuka kwa ajili ya dhambi za kila mmoja wetu. Tusaidie sisi kusoma ndani ya maandiko kuliko kutegemea habari za wanadamu ambao muda wao ni mchache katika maisha haya. Wema wako uwe pamoja nasi na wale watazamaji na pia wanaza kipindi wanapoenda kukitayarisha mwisho kurusha hewani. Hebu wana wako waweze kuamini neno hili ambalo ni ushuhuda wa kweli kumhusu mwana wako. Wema wako uwe pamoja nasi kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tutamona.
Mavuno mengi shambani tende na tukayavune, watu wengi waokolewe. Timizeni agizo tendeni tuyalete. Mavuno mengi shambani tende na tukayavune, watu wengi waokolewe. Tutamona, Bwana, yuaja, hakika tutamona.